wewe. Vipi wewe unanishangaa? Yaani unakukulika na hii ndoo. Hii ndoo unashindwa kujitwisha. Hey. Sasa kwa unanichamba vipi? Hasa hii ndoo jamani. Wewe ni ukubwa wote uliokuwa nao unashindwa kubeba hii ndoo. Hii ndoo ina lita ngapi na wewe una kilo ngapi? Una kilo ngapi? Kakaangu aisiani mbona hivi kama naomba tu mimi unisaidie. Niwe hiyo ndoo lita 20 na kilo 300 wewe haikuhusu. Wewe hapa tu msara unisaidie. Jamani. Sasa vile utaki ha? Sio staki. Na kushangaa wewe ushindwe kubeba hii ndoo wewe. Yaani ukubwa wote uliokuwa nao. Nimeshindwa ndugu yangu, nimeshindwa, naomba unisaidie. Naomba nisaidie. Hebu acha masiara chepele. Acha masiara. Acha masiara. Sio masiara kweli. Naomba tu nisaidie. Unajiendekeza jamani. Sio sijiendekezi. Naomba unisaidie wewe kwa hiyo. Una kilo zaidi ya 100. Kilo zaidi ya 100. Haka kandoo kadogo hivi kama hivi kana nani 20 tu. Unashindwa kubeba wewe haka kanyana. Sasa kama sio utani. Unanisaidia utaki. Jibu moja. Ah, unajiendekeza bana. Nikusaidie kwa jibu moja. Unanisaidia unisaidie. Watu wawili kandoka dogo waka. Kavivu waka waka kadada. Kavivu waka. Watu wawili ndo. Jamani, sema nini hivi? Sema nikuwa utake sunge niambia tu nini maraki za unaniloanisha na mna hii. Sema nikuwa utake sunge sema. Kumeja mpote. Kumeja mpote. Kumeja mpote. Kijana mdogo hauna hata nguvu. Chepele. Aibu. Acha mimi nikutwike. Sita kuna baba mwenye. Saka. Chepele. Ana kuanika mimi. Acha nikutwike mama. Sitaki, jamani sitaki. Kutoka mwenye. Sasa ulikuwa unasubiri muda wote huo. Haya kuhusu. Pole sana. Yeah.